baba DJ. Jeshi la baba DJ. DJ. Jeshi la baba. Jeshi la baba selector. Jeshi la baba. Twende kazi DJ iko nini? Wapi shangwe na vigelegele kamkuchi? Junior Jeshi la baba. Jeshi ya baba Junior. Twende kazi iko nini kamkuchi? Kama unapenda baba weka mikono juu. Kama unatambua baba weka mikono juu. Weka mikono juu twende kazi. Twende kazi iko nini? Kama unapenda baba weka mikono juu. Nasema kesho ni muongo. Anajulikana kama The Legit. Twende kazi. Twende kazi kunini. Lero lero nile. Maina Njenga mtamuona Maina Njenga pia hapo. Jeshi la baba DJ. DJ. Selekta shikiria kidogo DJ. Mr. DJ. Leta jeshi ya baba, jeshi ya baba. Jeshi ya baba. Wapi shangwe na vigelegele ya baba? Wapi shangwe na vigelegele ya Njenga? Twende kazi, Mr. Aladwa, twende kazi. Tupe sauti kwenye kipaza sauti ije. Wapi shangwe na vigelegele? Ona sasa maneno jamaa. Twende kazi. Warembo wazimia wamesoma kusoma. Ona sasa. Wanapendeza kupendeza. Ona sasa. Twende. Twende. Ona warembo wazimia bana. Ona kiuno. Kama unatambua baba weka mikono juu. Twende kazi wewe. Unatambua baba. Wapi shangwe na vigelegele? Kamkuchi. Wapi shangwe na vigelegele? Twende kazi niche. Tuimbe pamoja. Tuimbe pamoja. Kamkuchi. Aya bariki. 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 Weka wiper. Weka wiper. Weka wiper. Unasalimia. Salimia baba. Utiwa. Atiridi kamkuchi. Asante asante sana. Asante sana asante sana. Asante spider. Jana munataka nani? Na wazee munataka nani? Iwa mama munataka nani? Endelea DJ. Twende kazi spider iko nini? Kono juu, kono juu, kono juu. Big up maji. Kono juu, kono juu, kono juu. Kono juu, kono juu. Twende, twende, twende. Vijana munataka nani? Baba. Na wazee munataka nani? Ati wa mama munataka nani? Baba. Kila kona munataka nani? Baba. Ande huu? Baba. Mbio? Baba. Omera? Baba. Borome? Baba.
DJ Spider-Man. Welcome haya, to haya, Baba. Wangapi wanakaribisha Baba? Raila Amolo Odinga. Weka, weka mkono, weka mkono. Nairobi oye! Nairobi oye! Asante sana. Naomba utulivu hapa kidogo. Maina Njenga apewe kiti tafadhali. Mheshimiwa Maina Njenga apewe kiti. Naomba watu wale mko hapa wote. Asante sana. Naomba asante sana. Kuwe na utulivu hapo nyuma vijana wetu. Asante viongozi, viongozi watulie. Haya sasa, Nairobi oye! Nairobi oye! Kwanza tutataka kushukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza. Haya asante sana. Nairobi oye!